three reasons why you should avoid dating broke ladies, broke girls. Three reasons why you should avoid dating broke ladies. Yeah? Nakupatia sababu tatu ambayo usijaribu sana na usidhubutu kutongoza wale mademo ambao hawana pesa, broke ladies. Number one, hakupendi juu wewe ni mtu wake, anapenda juu ya pesa yako. Anakupenda juu ya pesa yako. Hapa hakuna mapenzi, anapenda pesa yako. Namna gani mtu wangu? Number two, atakuletea shida mingi sana. Ule dem maskini ambaye hana pesa atakuletea shida mingi sana. Mara mjomba, mara mamangu, mara nini, mara atakufanya nini, mashida tupu. Number three. Yeah? Hey, ukipeleka kwenye hizi mikawa kubwa kubwa, hoteli kubwa kubwa, rafiki yangu anapiga mapicha, selfie. Kazi yake ni mapicha, akipost, akipost. Anapostia majamaa huko nje. Anapostia, postia majamaa huko nje kwa Facebook, anaanika. TikTok unampata ameweka picha kali. Unampata Instagram. Sasa hizo picha inamaanisha kwamba umempeleka zile hoteli kali kali. Sasa hiyo ni mileage kwake. Mali penye chai ni 600, 700 kikombe ambaye haiwezi afford. Atapiga mapicha sana. Sasa hapo kama ukijua huyo si mpenzi. Mapicha kali kali anapiga. Baby nipige, baby nipige. Avoid broke ladies. Avoid broke ladies. Jiko unanipata? Ukitaka kwenda mbali mtu wangu, ukitaka kupiga hatua, avoid broke ladies. Nashukuru sana watu wangu. Wananiita bam kubwa. Follow me, like me. Najua naumiza roho, naumiza roho. Jiko unanipata? Najua mnaumia. Safi. Mazuri na mimi.